Tunaondoka kuelekea mchezo wa robo fainali wa kombe la shirikisho la CAF. Ratiba ilipangwa na Young Africans, tutacheza na Rivers United ya Nigeria. Robo fainali ni knockout, ni nyumbani na ugenini. Ugenini na nyumbani, michezo ni miwili tu. Na sisi kwenye hatua robo fainali tunaanzia ugenini, alafu tunakuja kumalizia nyumbani. Kwa hiyo ningependa niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, lakini pia na wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao wanafuatilia sasa hivi mubashara mkutano huu. Timu yetu ya Young Africans inatarajiwa kuondoka nchini saa 12 alfajiri ya kuamkia kesho, yani 12 alfajiri ya kuamkia kesho. Umeelewana hapo eh? Tutaondoka saa 12 alfajiri kwa shirika la ndege la Ethiopia. Ruti ilivyo, tunatoka Dar es Salaam tunakwenda Ethiopia, alafu Ethiopia tunaelekea Lagos. Lagos tutaingia saa 6:30 mchana. Sasa hapa Lagos sio mji ambao utachezwa mechi. Tuelewane vizuri hapa. Sio mji ambao utachezwa mechi. Kwa hiyo Young Africans tukiondoka hapa siku ya alfajiri ya kesho, kwa maana ya saa 12 alfajiri, tutafika Lagos na tutalala pale kwa siku moja. Maana hii tarehe 20. Tutalala pale Lagos kwa siku moja na tutakuwa tuna training pale, session ya siku moja pale Lagos. Kesho yake sasa saa 3 asubuhi tutaondoka Lagos sasa kwenda katika mji wa huyu ambao ndio utapiga pambano la Yanga na Rivers United. Kwa tutakuwa na siku moja kulala Lagos, alafu tutachukua ndege za ndani pale, tutatoka pale Lagos kuelekea kwenye mji huo. Kutoka pale Lagos kwenda huyo ni mwendo wa saa 1:30 angani. Kwa hiyo tutafanya hiyo safari. Tunaondoka na idadi ya watu 49 ambao wataondoka Dar es Salaam kuelekea Nigeria. Hao 49 kupitia kwenye platform zetu za Young Africans, kwa maana ya application, website na social platform zetu, tutatoa orodha kamili sasa ya wachezaji ambao ndio watasafiri kuelekea kule, lakini pia tutawaambia viongozi ambao wanasafiri nani ni mkuu wa msafara kutoka Young Africans, nani ni mkuu wa msafara kutoka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania.